Uhali gani msikilizaji wa Radio Pambazuko, kama tulivyokujulisha hapo awali kwamba atakuwa na kipindi maalum, kipindi cha Sauti Yangu ambacho kitaanza hapo saa 12:30 mpaka pale saa 1 kamili za jioni. Hivi sasa ni saa 12:31. Mimi naitwa Isidore Mtunda, naomba tu nikushirikishe kwamba kisikilize vizuri kipindi hiki ambapo kitaangazia mafanikio ya upatikanaji wa kisima cha maji katika kitongoji cha Kikwawila. Pia nao tunaomba mchango wako kupitia namba za simu 0658838289, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wako kuhusiana utakavyokisikia, na tunahitaji maoni yako kupitia namba ya 0789907907. Na hivi sasa kinafuata kipindi cha Sauti Yangu. Karibu. Hujambo na karibu katika makala maalum ya Sauti Yangu. Makala hii ni kwa ajili ya kutazama changamoto na mafanikio upatikanaji wa maji katika maeneo ya mijini na vijijini, huku tukiwapa nafasi viongozi katika kujibia changamoto hizo ili kujenga uwajibikaji. Katika makala hii utawasikia wananchi mbalimbali wakipaza sauti zao kutoka maeneo tofauti tofauti nchini Tanzania, lakini leo utawasikia wananchi wa eneo la Kikwawila hapa mjini Ifakara mkoani Morogoro wakieleza jitihada za serikali zilivyoweza kuzaa matunda kiasi cha kuwapatia huduma ya maji. Makala hii inaletwa kwenu kwa ushirikiano wa shirika la Mese chini ya udhamini wa shirika la End Water Poverty la nchini Uingereza. Hili ni shirika la umoja wa asasi za kiraia za kimataifa ambalo linafanya kampeni ya kumaliza mgogoro wa maji na usafi wa mazingira. Jina langu ni Muhammad Hamie. Na utakayoyasikia leo katika makala hii. Mbwa anakunywa na sisi tunakunywa, basi mara kwa mara tunaingia ndani ya kisima kumwaga maji. Vua ikinyesha maji yamejaa, basi hivyo hivyo tunafukuzana hivyo hivyo na mambo na nini. Lakini mpaka dakika hii tunashukuru sana, tumepata kisima, tunashukuru mno. Mafanikio ya upatikanaji wa kisima cha maji katika eneo la Kikwawila baada ya wananchi kupaza sauti zao. Hapa napiga shukrani tu kwa kweli. Nashukuru sana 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 kabisa kwa kupata bomba. Je, uongozi wa kitongoji hicho unasemaje juu ya mafanikio hayo? Wananchi wametupongeza kwa juhudi ambazo tunazifanya, na hasa hii changamoto ya maji, hasa huu mtaa uliokuepo huko bondeni, kwamba bado tunaendelea kuwafanyia mchakato wa kuweza kuongeza visima vingine zaidi ya hiki. Kwa hayo na mengine mengi zaidi utakayoyasikia, ungana nasi kwa kutuma ujumbe wako mfupi hapa studio ambao tutakuja kusoma hapo baadaye, na pia tutakuja kupokea simu yako kupitia nambari zetu. Karibu. Msikilizaji, mnamo Februari 13 mwaka huu tulirusha kipindi kilichokuwa kinasadifu changamoto ya upatikanaji wa maji katika kitongoji cha Kikwawila, kijiji cha Kikwawila hapa Ifakara, ambapo wananchi mbalimbali walipaza sauti zao kueleza viongozi adha ya shida ya maji wanayokumbana nayo katika maisha yao ya kila siku. Miezi 7 baadaye tukapata taarifa kuwa changamoto hiyo iliyokuwa mwiba mchungu kwa wananchi imetatuliwa. Ilikuwaje basi mpaka uongozi wa kitongoji hicho ikasikia vilio vya wananchi wake na hatimaye kuchukua hatua? Bwana Hamadi Kondo Magengele, yeye ni mwenyekiti wa kitongoji hicho, hapa anaeleza. Changamoto iliyotufanya tuchimbe kisima hiki kulingana na mazingira ya wananchi wetu wanaoishi huko bondeni, ule mradi wa maji kutoka Kilama haukuwafikia. Kwa hiyo tukaona tujaribu tuone tufanyeje kutafuta wahisani mbalimbali ili tuweze na wao nao kupata kisima angalau kiwanusuru kwa huu muda ambao uliokuwepo. Na mchakato wa kuchimba kisima hiki ulianza lini? Yaani ulianza lini mchakato mpaka ujenzi? Okay. Mpaka kukamilika. Mchakato nakumbuka ulianza mwezi wa 7. Huyo ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kikwawila, ndugu Hamadi Kondo Magengele, ambaye tutakuja kumsikia tena baadaye kwa urefu zaidi. Lakini kwa sasa ni kukumbushe hali ilivyokuwa hapo awali wakati tulivyofika katika kitongoji hicho na kufanya mazungumzo na wananchi wa hapo. Mzee Alphonse Michael Gwawa ni miongoni mwa wananchi waliopaza sauti zao. Wakati tunafanya naye mahojiano, alitueleza kuwa alihamia katika eneo hilo toka mwaka 1982, lakini pia maji aliyokuwa akiyatumia ni ya kisima alichochimba yeye mwenyewe. Huyu hapa. Maji hapa nyumbani kwangu, maji yanapatikana kwa shida. Hasa ni wakati wa kiangazi, huwa napata shida sana maji. Wakati wa masika ndio kama hivi, nachimba futi 2 tu napata maji, lakini maji yake si mabaya, ni mazuri.
lakini sijapata maji ya bomba. Ni kwa muda gani sasa umekuwa hapa na ukikabiliana na changamoto hii? Kwa kweli nina miaka karibu na mingi kutoka na mwaka 82. Mwaka 82? Niko hapa. Ulikuwa na nani kipindi hicho? Mimi kipindi hicho nilikuwa hapa katika napokani peke yangu. Apili ni mzee Nguji kwa karibu jirani, bati ulikuwepo sisi katika maeneo haya. Sasa maji ambayo mnapata sasa hivi huwa mnachemsha ama mnakunywa tu moja kwa moja? Maji haya mimi kutoka nianze kwa kusema kweli, sijachemsha hata siku moja mpaka hivi sasa. Kuna athari yoyote kiafya? Mimi sijapata athari yoyote katika mwili wangu. Lakini ungependa siku moja kupata maji ya bomba? Ninapenda sana, kwa sababu napiga kelele ninataka maji ya bomba. Kelele hizo unampigia nani? Nawapigia wajumbe, wenye viti na serikali, wananiambia ngoja na nitapata la maji. Mara mwisho lini kuwapa taarifa? Mimi nakwambia mwaka jana. Ikawaje? Wanasema subiri mpaka kiangazi, masika kuchimba bomba inakuwa haitawezekana. Kwa sababu kichimba tu dakika mbili tatu utaona maji mengi yanatoka. Kwa sababu kawaida ya bomba ni bomba tatu kwenda chini. Sasa mimi ninashindwa kuwaeleza kwamba je, nitaipata pa mwezi gani? Lakini mpaka hivi sasa wananiambia mpaka kiangazi. Kisima ambacho mnatumia, watu wangapi wengine wanatumia, majirani ama unatumia wewe peke yako? Hapana, tuko watu wengi. Kwa sababu hawa majirani hawana maeneo ya kuweza kuchimba maji kupatikana kama kwangu. Sasa yanawatosha? Wanachimba, wanakuja kuchota kila siku. Na inawatosha vizuri tu. Maji kuoshia vyombo, lakini haya maji wanatumia kwa ajili ya kunywa tu. Maji kuoshia vyombo wachote hapa. Wana visima vyao tofauti. Unawatoza pesa? Hata sentano. Kuchimba na chimba mwenyewe, lakini sitawatoa hata sentano. Wanasemaje kutokana na msaada ambao unawapatia? Hamna hata yote kusema. Nisaidi, lakini wao hawataki hata kunisaidia. Kisima kiko wapi ambacho huwa mnachotea maji? Hatua kidogo tunapoka. Tunaweza tukaenda? Tunaweza tukaenda. Msikizaji, tunatoka hapa na mzee Alphonse, tunaelekea katika eneo la kisima ambacho amenieleza huwa anakitumia kwa ajili ya kunywa maji na kuchota kwa ajili ya shughuli nyingine za kila siku. Nimeona pia mna mashamba hapa. Sasa mnamwagilia kwa kutumia kisima hiki ama mnatumia? Hapana, haya maji huwa tunatumia kunywa tu, sio kumwagilia mashamba. Maji yanatoka yenyewe chini kuchemchemu, mazao yanakuja vizuri. Kuna inafika kipindi maji kwenye kisima yanakauka kabisa? Kuna kipindi inaweza kuja kama mwezi wa 8 au 9, huwa tunaendelea kuchimba kwenda tena chini. Ishe kufika hatua gani ya kuchimba? Mpaka futi 14. Sasa ni parefu, lakini mnaingiaje, mnayafikiaje? Natumia kwa ngazi. Msikizaji, tumefika hapa katika eneo la kisima. Kwa hiyo haya yanaweza mtu anaweza akanywa. Anakunywa vizuri tu. Msikizaji, hayana madhara yote. Na mimi najaribu, nachukua kichoteo hapa ili niweze, naona mzee Alphonse ananisaidia. Jaribu kuchota maji kwa uangalifu na jaribu kunywa kuashiria kwamba yapo katika hali gani. Hayana chumvi kabisa. Hayana chumvi kabisa. Unaonaje lakini? Ni mazuri. Mazuri, eh? Lakini wasiwasi wangu ni mazuri kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ni mazuri. Lakini mpaka wataalamu wathibitishe. Huo tunayahifadhi kwenye muda hata wiki haifiki. Baada ya siku mbili tatu alafu tunatumia kuyamwaga alafu nakuja yangine mapya. Ninaomba kwamba serikali wanipatie maji bomba au mdundiko, hasa mdundiko. Ndio unadumu hapa. Ninapata maji safi kwa bomba 10 na bomba 3 kwenda chini. Kwa kweli maji itakuwa vizuri zaidi. Kama ni hivi tutazidi kuendelea kuwa napata shida sana mimi na wananchi wangu. Baada ya mzee Alphonse Michael na wananchi wengine kupaza sauti zao juu ya shida ya maji, hatimaye serikali ikasikia kilio hicho. Sasa tumerejea tena katika kitongoji hicho kutaka kujua wananchi wanajisikiaje baada ya kupata kisima. Hapa tunaanza kuzungumza na mke wa mzee Alphonse, Bi Elizabeth Sandali. Mi Elizabeth Sandali, nimekaa kijiji cha Kikwawila. Kijiji cha Kikwawila, mwenyekiti wetu Magengere. Kwa hiyo nimeshukuru kupata huduma ya bomba. Kwa hiyo siku za nyuma naye ninusulika na mjukuu wangu alitumbukia kabisa kisimani kwa kweli. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kweli. Kabla ya huduma ya bomba, hali ya maji ilikuwaje hapa? Maji yalikuwepo, lakini ndio hivi tulikuwa tunakunywa hivyo hivyo kiugumu ugumu. Kwa kiasi gani kisima hiki kimewasaidia labda? Miaka mingi sana. Barabarani wote wanachota kwetu hapa hapa. Miaka mingi sana kwa kweli sana. Na baada ya kuwekwa bomba hili? Baada ya kuweka bomba hili, kwa hiyo mpaka saa hizi kwa kweli mafanikisho naona mazuri tu. Tunashukuru kweli yani. Una lolote la kusema kwa serikali labda mara baada kuwapatia bomba? Hapa napiga shukrani tu kwa kweli. Nashukuru sana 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 kabisa kwa kweli kwa kupata bomba. Mimi Osia Gwalasa, naishi kijiji cha Kikwawila.
mwenyekiti wetu Magengele, tunashukuru sana kwa kutuwekea hilo bomba. Kwanza mwanzo kulikuwa tunatabika sana na kisima, mvua ikinyesha maji yanajaa, mbwa anakunywa na sisi tunakunywa, basi mara kwa mara tunaingia ndani ya kisima kumwaga maji, mvua ikinyesha maji yamejaa, basi hivyo hivyo tukua tunafukuzana hivyo hivyo na mambwa na nini. Lakini mpaka dakika hii tunashukuru sana tumepata kisima, tunashukuru mno. Na pampu maji yanatoka vizuri na meupe safi, hamna ubaya wote. Bomba letu hili cho kisima naona kuna msaada mzuri sana. Labda tumalize tuseme hivi, kuna wito gani kwa serikali katika kusaidia maeneo mengine kuhusiana issue ya maji? Sisi tunawashukuru tu kwa kutuletea hilo bomba. Ingewezekana yani tungewaomba tena sijui watuongezee bomba lingine, maana kuna wengine tena sehemu zingine hawana bomba. Wanatoka huko mbali wanakuja kuchota hapa. Sasa tungewaomba wangetuongezea tena bomba moja. Msikilizaji, kama unaguswa na kile unachokisikia, basi usisite kutuandikia ujumbe wako mfupi hapa studio, nawe pia utuambie hali ya maji ipoje katika eneo lako. Kumbuka ujumbe wako mfupi tutakuja kusoma hapo baadaye, kadhalika pia tutapokea simu yako. Bado tupo na wewe katika makala ya Sauti Yangu na tunaendelea kutazama mafanikio yaliyopatikana katika kitongoji cha Kikwawila hapa Ifakara. Katika kukamilisha makala hii, mwenzangu Amina Mrisho amefanya mazungumzo na mwenyekiti wa kitongoji hicho, Bwana Hamadi Kondo Magengele. Wao kama viongozi, ilikuwaje mpaka wakatekeleza mradi huo wa maji katika kitongoji hicho kiasi cha kuwa neema kwa wananchi wao? Kwa majina naitwa Hamadi Hamisi Kondo Magengele, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kikwawila. Mwenyekiti, ilikuwaje mpaka mkaamua kuchimba kisima? Changamoto iliyotufanya tuchimbe kisima hiki kulingana na mazingira ya wananchi wetu wanakoishi huku bondeni, ule mradi wa maji kutoka Kilama haukuwafikia. Kwa hiyo tukaona tujaribu tuone tufanyeje kutafuta wahisani mbalimbali ili tuweze na wao nao kupata kisima angalau kiwanusuru kwa huu muda ambao uliokuwepo. Na mchakato wa kuchimba kisima hiki ulianza lini? Yaani ulianza lini mchakato mpaka ujenzi mpaka kukamilika? Mchakato nakumbuka ulianza mwezi wa 7. Tulijaribu kutafuta wafadhili, tukawapata hao ndugu zetu wa Islamu wanaochimba visima vya msaada, lakini msaada wao ni kuchimba. Gharama ambazo wananchi tuliwaambia wachangie ni tofari, mchanga na kokoto. Baada ya hapo wale mabwana wakaja wakatuchimbia kisima, kikakamilika baada ya siku kama 4 kikawa kiko tayari. Aha, kwa hiyo ndani ya mwezi wa 7 huo kikawa kimekamilika. Kimekamilika kisima. Na mara baada ya kukamilika kwa kisima hiki, wananchi wako wanasemaje baada ya kuona nyinyi viongozi mmetekeleza zile changamoto ambazo walikuwa wakikabiliana nazo hasa hii ya maji? Wananchi wametupongeza kwa juhudi ambazo tunazifanya, na hasa hii changamoto ya maji, hasa huu mtaa uliokuwepo huku bondeni, kwamba bado tunaendelea kuwafanyia mchakato wa kuweza kuongeza visima vingine zaidi ya hiki kadri itakavyowezekana. Kiufupi wamepongeza vizuri na wametuomba tuendelee kuchanganyua ili tuone tunapataje visima vingine, kwa sababu wakazi wa huku bado hiki kisima kimoja peke yake hakiwatoshi. Na kisima hiki kinahudumia wakazi wangapi katika eneo hili? Yaani hapa kuna kaya karibuni 50 ambazo zinatumia kisima hiki. Je, kuna mpango wa kuchimba visima vingine ili kumaliza shida hii ya maji? Mpango huo upo wa kutafuta wafadhili, shirikiana na serikali ya kijiji kwamba tuone tunafanyaje na tunapataje fedha ili kuongeza visima vingine, kwa sababu changamoto ya maji katika mtaa wangu bado ni kubwa. Na ni changamoto kubwa ambayo inawakabili wananchi na ni kero. Na awali tulifika hapa kama ilikuwa mwezi wa 2 hivi. Ndio. Tulifika hapa kwa ajili ya kuangalia changamoto za maji. Je, kufika kwetu hapa sisi kulisaidia chochote katika kufika kwenu kulileta changamoto kubwa mpaka ikafikia viongozi, sisi tukaona sasa tuna majukumu ya kufanya ili kuweza kuwasaidia wananchi, kama kuna watu wametoka sehemu tofauti na kuja kuangalia changamoto za wananchi ambazo tunao sisi tunaishi nao, na sisi katugusa tukaona hata ni muda sasa wa kuona tunafanyaje ili angalau tuweze kutatua ili changamoto zilizokuwepo. Kwa hiyo ilisaidia kwa asilimia kubwa kwa ushirikiano wenu. Kumekuwa na changamoto mbalimbali za uharibifu wa miradi ya serikali, hasa
visima hivi ambavyo vya mdundiko katika maeneo tofauti tofauti kwenye bonde hili. Wito wako kwa wananchi katika kuhakikisha kisima hiki kinatunzwa ili kiendelee kuwasaidia? Wito wangu kwa wananchi, hata siku ambayo tuliofanya ufunguzi tuliwaambia wananchi kwamba tuvilinde hivi visima, na ndio maana hivi visima tunavyokuja kuchimba huwa tuchimbi mbali na makazi ya watu, tukiwa na maana ya ulinzi wa karibu. Na isitoshe kwamba kuna kufuri ambayo tunafunga ili angalau hata kama waarifu wanafika wakutane na changamoto kidogo, lakini kikubwa tumewasa wanajamii wenyewe wavilinde visima kwa matumizi yao wao wenyewe, na kama kuna uharifu wote wanaona wanautilia mashaka, basi waripoti kwenye uongozi haraka iwezekanavyo. Basi baada ya kumsikiliza mwenyekiti wa eneo hilo, msikilizaji, hadi kufikia hapa makala ya Sauti Yangu kwa leo hatuna la ziada. Mjadala kuhusu mafanikio na changamoto ya maji unaendelea hapa studio na wenzangu. Kumbuka ujumbe wako mfupi watakuja kusoma na pia watapokea simu yako. Leo tumejikita katika kitongoji cha Kikwawila, kijiji cha Kikwawila hapa Ifakara, tukitazama mafanikio upatikanaji wa maji. Huenda kesho ama kesho kutwa tukatazama mafanikio na changamoto katika eneo lako. Tueleze hali ipoje, nasi tutafika huko kwa ajili ya kufanya kipindi cha radio, na utakisikia hapa hapa kupitia Pambazuko FM. Shukran kwa wale wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki. Jina langu ni Mohamed Hamie. Asante. Asante. Namna hiyo, baada ya kusikiliza kipindi hicho, makala maalum ya Sauti Yangu ambacho kinaangazia mafanikio ya upatikanaji wa maji, na hasa kwa wakazi wa kijiji cha Kikwawila, kama tulivyosikia wananchi wenyewe wakichangia na wakishukuru na kufurahi baada ya kupata maji, lakini kwa kuhangaika kwa muda mrefu sana. Lakini basi tukasema kwamba ni vizuri na basi tukapata maoni yako popote ulipo, kwa sababu najua changamoto ya maji haiko sehemu moja, tuko sehemu nyingi. Inawezekana Kikwawila leo tumeangazia Kikwawila, lakini inawezekana pia Kapolo wakawa na shida, inawezekana Lungongole wakawa na shida, inawezekana pia wapi Kiogosi wakawa na shida. Kwa hivyo sisi kama ni msikilizaji, tunaomba maoni yako, mchango wako. Una maoni gani kuhusu na kipindi hiki? Unapendekeza nini? Una rai gani? Karibu kupitia 0658 83 82 89, na kutuma ujumbe wako ni 0789 907 907. Karibu. Asante. Nikianza na ujumbe wa kwanza kabisa, unasema kwamba huku uwanja wa ndege Kisaki maji sawa tunayo, changamoto yake sasa anasema wanakanyaga monani wakati wanachota, kwa hiyo hakuna utaratibu mzuri au kisima kimekaa vibaya. Naitwa Emma Medi, yupo uwanja wa ndege. Asante sana Emma. Asante. Anasema yani kweli shida hapo Kikwawila tu, anasema mpaka leo wakiwe, anasema walikuwa wanakunywa maji ya kisima Mazabe kutoka pale Kiningina. Asante. Asante sana Mazabe. Lakini pia tunapokea simu kupitia namba ya 0658 83 82 89. Kama una swali lako lote, una maoni yako yoyote, tupigie kwa hapo. Anasema hongera viongozi wa Kikwawila, kila kiongozi aige mfano huo. Anaitwa Ima Ngalutila kutoka pale Chita Mlimba. Asante sana. Haya, asante. Niangalie ujumbe mwingine hapa. Mhm.
Aya, anasema karibu Mtimbira na shida ya maji ipo. Aya, hajasema yeye anaitwa nani kutoka hapo Mtimbira. Asante. Lakini anasema hata sisi maji shida, mnaweza mkaleta bomba, mkaleta bomba. Anaitwa Kanza Machungwa kutoka pale Kisaki. Asante sana Kanza Machungwa kutoka pale Kisaki. Aya, anasema anaitwa Kevi Walungongole. Hapa kwetu maji pia ni shida sana. Haya, huyu ni Kivi kutoka pale Lungongole. Asante Kivi. Tuangalie upande wa simu, kuna msikilizaji. Hello. Hello. Habari? Wapi tu za studio? Salama kabisa. Naongea nani kutoka wapi? Rosaria kutoka Mkochini. Kutoka hapo Mkochini, Rosaria, karibu kwa maoni, swali. Aya, naona alikuwa anajitambulisha tu. Anasema kaka kwa masikio usikii na macho uone, Mungu aendelee. Mungu toa nini? Kutoka Ruvu. Aya, asante. Aya, mwingine anasema aya. Aya, asante sana, asante kwa maoni, asante kwa maoni. Anasema anaitwa nani? Anaitwa Tujova Mchola. Mchalo kutoka pale Mbenja Mahenge, anasema maji shida sana. Asante kwa maoni yako. Asante, asante. Hello. Hello. Habari yako? Salama ndugu, habari za hapa studio? Salama, karibu kwa swali maoni. Bwana, mimi maoni yangu tu, napongeza sana viongozi wa Kikwawila kwa kutuletea bomba, pamoja na hayo inasaidia sana. Mimi nawashukuru sana, ila kuna sehemu zingine wako mbali na hilo bomba, inabidi nao hiyo sehemu waangalie kidogo, ili kusudi hao watu nao wapa unafuu kidogo au sumbufu wa maji hilo. Okay, wewe unapiga simu kutoka wapi? Mimi Daudi Masanja nyewe, kwa sasa nipo hapa hapa Kikwawila. Okay, wewe huduma hiyo ya maji imekufikiaje? Ah, haya maji bwana, mimi ndio maana nawapa hongera sana viongozi wetu akina Magengere hawa, ila kidogo mimi niko umbali kidogo, ila nashukuru pamoja na wenzetu wamepata pale, na sisi tunashukuru labda siku baadaye viongozi lazima atatuendelea, kuna sisi kidogo atuletee maji. Masanja, mimi nikushukuru sana. Haina shida, wa kazi njema hapo studio. Asante sana. Haya, huyo ni Masanja Nzeye kutoka hapo hapo kwenye tukio Kikwawila ambako maji inapatikana, lakini ametoa ushauri kwamba kuna wengine wako mbali na hicho kisima, kwa hiyo serikali iangalie utaratibu mwingine ili kwamba na watu wengine waweze kunufaika. Ni kweli kwamba kisima kimepatikana, lakini kuna baadhi ya kaya ziko mbali na eneo hilo. Asante. Hello. Hello. Habari yako? Salama. Okay, nani kutoka wapi? Ngana kutoka Kilamoyo. Nani? Ngeme Kisinda. Ngeme, karibu kwa maoni, Ngeme. Aya, asante Ngeme, umetoweka. Anasema hata sisi maji shida, mnaweza mkaleta bomba. Naitwa Machungwa kutoka pale Kisaki. Nishasoma ujumbe wako. Asante sana Machungwa. Anasema pongezi kwa mwenyekiti wa Kikwawila, lakini Kikwawila seminari nako kuna shida pia ya maji. Inaitwa Mama Batuli wa Muhola. Okay, seminari ya Kikwawila pia kuna shida ya maji. Inaitwa nani? Mama Batuli, ambaye yuko pale Muhola. Asante sana Mama Batuli, asante kwa ujumbe wako. Aya, asante kwa SMS nyingine hapa. Anasema Idi huku mbingu, anasema si Idi huku mbingu, baadhi ya mabomba inatoa jutu kipindi hicho, visima vimedharauliwa. Haya, asante kwa mchango wako. Haya, asante kwa mchango wako. Haya, kwa upande wa simu hapa kuna msikilizaji. Hello. Hello. Habari yako? Salama, habari ya studio. Salama, nani kutoka wapi? Ramadhani li hapa Kikwawila. Ramadhani kutoka hapo li hapo Kikwawila, karibu. Hello. Karibu kwa maoni. Sisi tu viongozi wetu kwa jitihada zao, japo maji hayatoshi, ya ndo mwanzo. Ndio. Tunashukuru tu, ila mimi niko Kikwawila bado maji hayatuna, tunakunywa maji ya kisima tu.
na miradi ya bomba ya kopia kutoka Kilama intake yupo tangu mwaka 86, lakini bado wengine haijatufikia na tunakaa na pembezoni mwa barabara tu. Ndio. Kwa hiyo hii shida ipo sana Kikwawila. Hizo tunashukuru Magengere kwa sababu amejitahidi kadri ya uwezo wake kutatua hilo, sehemu zilizokuwa zinawezekana amepata, riziki si mdudu. Kwa hiyo abarikiwe sana kwa Magengere. Asante Ramadhani, kutakia jioni njema. Asante pia. Asante, asante. Anaitwa kwa upande wa message, anaitwa Juma Mikindai kutoka pale Kibaoni. Anasema hapa kwetu Kibaoni mabomba tunayo ila machache, watu wengi. Asante sana Juma Mikindai kutoka hapo Kibaoni. Asante. Kama nilivyosema, naruhusu pia simu kutoka maeneo mengine ya jirani na Kikwawila, Lungongole huko, Ziginali huko, pia mnaweza kupiga simu kutoa maoni yenu kuhusiana na changamoto ya maji katika maeneo yenu. Hata pia wananchi ambao mpo hapo Kikwawila, mnaweza tu mkatoa mchango wenu na shukrani zenu. Anasema hivi, viongozi hamuoni changamoto hizi? Ayashughulikieni matatizo haya. Maji ni muhimu. Anaitwa Agricola Mashinga kutoka pale Mahenge. Asante sana Agricola kutoka pale Mahenge kwa mchango wako. Kwa upande wa sinona simu zinamiminika hapa. Hello. Hello, habari za jioni. Salama, hali yako? Naoni yangu bwana, kwanza mimi naitwa Octavian Litereko wa Irabu Mkeni hapa. Nani Litereko? Octavian. Octavian Litereko, karibu. Ndio, mimi nitoe pongezi sana sana kwa juhudi alizofanya ndugu Mnechuki hapo. Lakini changamoto hizi za maji kwa kweli ziko sehemu nyingi sana, hususan hata sisi wilaya Ranga hapa pia. Na zaidi ya hayo niseme tu, basi hata serikali za wilaya Ulanga zinatusikia sasa hivi kupitia redio Sambazuko hii. Waige mfano huu wa wilaya jirani hapo. Sawa. Ndio. Asante, utakie bwana jioni njema bwana Litereko. Asante nawe pia. Asante. Anasema kaka uwanja, sema kaka uwanja wa ndege Kisaki, ndio nipo maji mengi sana, tunaomba umeme tu. Kwa serikali, mimi kocha wa uwanja wa ndege anaitwa Ima. Asante sana. Aya, nisome haraka haraka walao. Changamoto ya maji hata kwetu Nanganji huko, anasema ipo sana. Tuaiomba serikali tusaidie sana. Ima kutoka pale Nanganji. Asante sana Ima kutoka pale Nanganji. Okay, nikiendelea hapa kusoma SMS, anasema kwamba nawapongeza PFM kwa kutujuza habari mbalimbali. Anaitwa Kijuso kutoka pale pale Kimara Kilolo. Okay, asante sana. Asante. Kwa upande wa simu hapa, wala nipokee simu moja. Hello. Kaka Isidori Mtunda. Naam, naam. Habari za jioni kaka yangu mkubwa. Salama za hapo ulipo. Asante sana. Muda na wakati kama huu unazungumza na Isaac Mwemi au babake na Anita na baraka nikachita Mrumbaji Secondary School kaka. Nijalie 89.5 Ifakara Pambazuko FM. Karibu kwa maoni yako. Asante kaka. Hata huko kwetu wamejenga visima, lakini tunaangalia watu wametengeneza. Tunachokitaka kwamba tutake maji ambayo yanayeleweka kaka. Hapo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hao walijitolea. Mungu awabariki sana, na nategemea kwamba tunapata maji na tunakunywa. Vinginevyo kama havitategemewa zaidi, tunataka tuangalie wingi wa maji na kasi ya maji, na kuna mambo mengine yanayotokeza zaidi. Tuangalie serikali jinsi ilivyokuwa na mkono wao, na tunawashika na mkono wao kaka. Okay, asante sana, jioni njema. Isaac Mweni, na achia line yako kutokea Chita. Babake na Anifa, na achia line yako baba Asante sana. Nasema hata sisi kwetu maji shida sana. Wile Uginusi kutoka pale Lungongole. Okay, Lungongole pia naona imetajwa kuwa ni sehemu ambayo ina shida. Asante sana, napokea simu ya mwisho, na ujumbe huu ndio unahitimisha kupokea maoni kutoka kwa msikilizaji baada ya kusikia kipindi cha Sauti Yangu. Naitwa Isidori Mtunda, nikutakie tu usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea, lakini pia tuendelee kupata maoni kutoka maeneo mengine ambako kuna changamoto ya maji. Maji ndio kila kitu, maji ni uhai. Nakutakia usikivu mwema wa Pambazuko FM.